Ninataka kung'ara kama wewe. Ninataka kung'ara kama wewe. Hi everyone, welcome to today's narrative, Hare and the Lion. Siku moja, Simba alikutana na sungura. Siku moja, Simba alikutana na sungura. Simba, sungura. Simba, Simba, sungura. Kwa hivyo, Simba alikuwa anatembea, sungura pia alikuwa anatembea, wakakutana. Wakasalimiana. Ah, Simba, habari sungura. Sungura. Ah, mzuri sana. Vipi mfalme? Habari za utokako? Salama sana. Huko wote ni wazima. Sawa, mimi ninaelekea sokoni kununua mananasi na ndizi. Kambia. Sawa, lakini sungura wewe umeng'ara sana. Simba kambia. Simba kamwambia, "Ah, lakini sungura wewe umeng'ara sana. Mimi pia nataka kung'ara kama wewe." Simba, sungura. "Ah, unataka kung'ara kama mimi? Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Ah, nitafanyaje ning'are kama wewe? Fuata maagizo nitakayokuambia." Sawa? Ah, Simba akamwambia sungura anataka kung'ara kama yeye. Kung'ara kama yeye. Maana yake sungura alikuwa ameng'ara sana. Ukiwa umeng'ara, nguo zako umefua na umepiga pasi. Mwili wako umeoga. Umeoga, oga. Oga. Umeoga. Kisha meno yako umepiga mswaki. Mswaki. Mswaki, piga mswaki. Meno, ha. Meno. Meno. Meno yako. Meno yako. Meno yako umepiga mswaki. Mswaki, piga mswaki. Sawa? Kisha mwili wako umepaka mafuta. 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 Paka mafuta. Mwili wako umepaka mafuta. Mafuta. Paka mafuta. Paka mafuta. Paka mafuta. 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 Sawa. Mafuta. Mafuta. Sawa. Kisha umejipulizia marashi. Umejipulizia marashi. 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 Sawa. Marashi. Puliza. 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 Sawa. Puliza. Marashi. Marashi. Puliza marashi. Sawa. Halafu, kucha zako ni safi. Kucha. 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 Kucha zako ni safi. Mesikia? Hapo wewe umeng'ara. Viatu vyako umepiga brashi. Viatu. Viatu. Umepiga brashi. Viatu. Piga brashi. Ama piga rangi. Sawa. Hapo umeng'ara. Sungura akamwambia, kama unataka kung'ara kama mimi, fuata maagizo nitakayokupa. Simba akamwambia, sawa, bila shaka nitafuata maagizo. Sungura akasema, nataka uende utafute kuni, ununue mafuta taa. Mafuta taa. Ununue mafuta taa. Kisha uchimbe shimo. Uchimbe shimo. Kisha uchimbe shimo. Shimo. Kisha uchimbe shimo. Shimo. Kwa vile Simba alitaka kung'ara kama sungura, alifanya alivyoambiwa. Alienda akatafuta kuni, akanunua mafuta taa na akachimba shimo, kisha akamwendea sungura na kumwambia, kaka sungura, nimefanya ulivyoniambia. Akasungura akamwambia, twende kwa hilo shimo. Wakaenda hadi sungura. Sungura na Simba wakaenda hadi kwenye hilo shimo. Wakaenda hadi kwenye hilo shimo. Wakafika pale, sungura akamwambia Simba, Simba, ingia kwenye hili shimo. Simba akajitupa kwa shimo. Sungura akachukua kuni. Kuni, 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 kuni. Kuni.
sungura akachukua kuni akatupa ndani ya hilo shimo, akatupa sungura akachukua kuni akatupa ndani, akachukua mafuta akamwaga ndani ya shimo, kisha akachukua kiberiti sigara kiberiti akaasha moto kwa shimo. Moto ukaanza kuwaka mkubwa, moto ukaanza kuwaka mkubwa. Simba akaanza kulia, ui kaka sungura naungua. Sungura anasema ndio unang'ara. Hadithi hii inatufunza tuwe waangalifu tunapofanya mambo tunayoambiwa na rafiki zetu. Kwa heri, sikuwe kama simba aliungua bana.